Mwanamke jamani. Mwanamke jamani. Kuna mwanamke nilimsikia akizungumza na alikuwa anasema hakuna kitu kibaya kama mwanamke kukosa pesa na kuwa desperate. Yani, there's nothing as bad for a woman as being desperate and being broke. I don't know whether you are getting me. There's nothing as bad as being desperate and being broke. And actually she was comparing it to a woman being single, na ile yenye unajipata kwamba hata labda hauko kwenye ndoa, labda ndoa iliisha, ukabaki uko na watoto, so you're probably a single mother. But she was saying there's nothing as bad, hata afadhali uwe uko single lakini hauko desperate. There's nothing as bad as being a woman without money. And I'm not saying a lot of money, but being a woman and not having money for survival. And I agree. I don't know about the being a single mother part, and I won't talk about it because I haven't been in those shoes, although I have been brought up by a single mom and I see the sacrifices she made for me. But me personally, I can tell you for a fact, hakuna kitu kinaweza kukuacha kama mwanamke uko very exposed wakati hauwezi hata kujilipia bills zako. Na sasa sisemi sasa wanaume wasitulipie bills. I'm simply saying as a woman, as an individual, hakuna kitu kinaweza kufanya ufeel uko desperate kama hauna mbinu ya kujisaidia. How many times have you heard us talk to women ndani ya Sizikwi Nayo and they're crying, wakisema kwamba bwana anamtesa, bwana anamnyanyasa, labda hana uwezo hata wa kununua chakula, hana uwezo hata wa kujinunulia sodo, hapa ndani ya Sizikwi Nayo. In short, ni kukumbushana tu kwamba mwanamke, kama unaweza, tafuta tu mbinu ya kutengeza hela. Iwe ni mahindi utachoma, ni tomato utauza, ni leso utauza, ni madera utauza. Kuwa na uwezo wa kujitengezea hela zako. Hakuna kitu kitamu bwana kama kuamka alafu unashika simu, unaangalia balance, unasema hizi ni zangu, ni zako. Na let me tell you, hii mambo ya mtu kukwambia ukiwa kwa ndoa chako ni chetu, hey. Ni sawa kama wewe hiyo ndo mbinu yako, chako ni chetu, it is okay. You can have the chako ni chetu, no problem of having chako ni chetu. It is okay to have chako ni chetu kwa ndoa, but have your reserves. Just have your money. Chama, ingia kwenye chama kama we ni wa chama. Kama we si wa chama kama wengine wetu, ingia kwenye money market fund. Just find avenues of investing your money. Kama we ni mtu kununua mashamba, upande chakula, uuze, fanya hivyo, lakini kuwa na kitu ambacho unaweza sema jamani, ni changu. Maana hata ukisikia mawakili wengi wanakuambia hata ndoa ikiwa imeisha, ukienda pale mahakamani unaulizwa mchango wako kwenye hii mali ulikuwa nini. Now of course the law is fair. Watasema you were supportive to your husband, you were nursing the babies, ulinyonyesha bwana akienda kazini kutafuta, so wacha tukugawanyie. Lakini kuna utamu wa kuwa na kitu chako. Mimi jamani, no one will convince me otherwise. Kuna utamu na furaha kama mwanamke kuwa na kitu chako. Hata yule mwanaume anajua kwamba huyu mwanamke, huyu anajielewa bwana. Usimuone hivi. Huyu nikimletea panganga leo hii, yuweza nifurusha wakati wowote. Sijui kama tunapatana. I listened to that story ya yule dada wa jana and it broke my heart. Yule ambaye inasemekana kwamba aliletewa mpango wa kando kwa nyumba ndani ya Sizikwi Nayo. Mwanaume aende pate mpango wa kando kule nje, amtie mimba, alafu baadaye unagundua anakuletea mpango wa kando kwako na analala kwako na anakuambia okay, sasa ukae ukijua mko wawili. And sometimes men do that when they see hauna
alternative, hauna means, utaenda wapi? Na did you hear our sister what she said? She had nowhere to go. Not all men are evil like that. Not all men are bad. Not all men will pin you down na kwamba usifanye kazi. Ukipata pesa na kwamba gawanyisha hii pesa. Unamkumbuka yule dada wa Siziku na ambaye mwanaume alienda paka kwa nyumba kitaka kumuua kwa sababu alikuwa anatengeneza pesa na mwanaume akawa anamuonea wivu. Do you remember that story? We covered it last week. Please make money, woman. It does not matter. Bora tu hujavunja sheria, bora hujaenda kujiuza. We are not talking about extremes. We are just saying jitume. Tengeza hela zako. Hata ukikaa hivi unasema kile jamani, kile nilinunua na chama. Mimi wanaadmire hata wale wa mama ushago, unasikia wanatembeleana wakinunuliana sijui kuka, wamenunuliana sijui viti. Kuna wanawake huwa wanakaa kwenye nyumba, hata ile siku anaambiwa haya we are over, yani hana hata mkoba wa kubeba. Jamani, it is okay to be taken care of by a man. Who doesn't want that? Ni mwanamke gani hataki kudekezwa? Aambiwe baby wewe lala tu, amka, wafanyikazi ni nani? Lakini hata katika hiyo hali, akikupa chukua ekeza, akikupa chukua ekeza. Are we together?